Kiukweli isinge muziki usinge nifikisha hapa nilipo au sumu ya penzi isingefanya vizuri, still ningekuwa nafanya kazi, kwa sababu wakati sumu ya penzi natoka, wakati sumu ya penzi natoka, mimi nilikuwa bado nafanya kazi Tumbaku. Nilikuwa na mshahara wangu, nilikuwa tayari nimeshajipanga, yani kwamba baada ya muda fulani nitakuwa na, sababu nilikuwa nakaa kwa bro, muda fulani nitakuwa na ghetto yangu, muda fulani nitaanza kujitegemea. Nilikuwa nimeshapanga utaratibu wangu, lakini sasa ikanikuta tayari niko kwenye kazi na ngoma nimesharecord imeshatoka na ngoma inafanya vizuri. Kwa hiyo nikaenda kumwambia mama, sasa mama sikiliza, umenipeleka kiwandani, mimi nimefanya kazi fresh. Haya, sasa nimepata show ya kwanza, nakumbuka nilipata ilikuwa Mzumbe University pale Morogoro. Nililipwa 100,000 show yangu ya kwanza. Yeah. Ni kama nimepewa laki, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Tumbaku, hela ambayo nilikuwa napewa, hiyo hela ambayo nimehitaji hapa ni hela kubwa sana. Umeona eh? So akaniambia 100,000 umepewa wewe ya kwako, niambia mama, 100,000 napewa naenda kufanya show. Sawa, akaniambia nenda kafanye show, lakini kazini utarudi. Nikamwambia mimi mama, kazini nadhani sitorudi kwa sasa hivi, kwa sababu watu wameshaanza kunifahamu na nilikuwa sina video, lakini watu ambao wanaishi mitaa nyumbani kule, watu wa karibu walikuwa wanajua tayari wimbo wa nane. Japo nilikuwa nasikia story, kuna watu walikuwa wanapiga show wanajiita kina Belle 9 hivyo. Baada ya pale basi, mama kaniambia wewe kama umeamua kuchagua hicho kitu poa, lakini mambo yakishindikana huko nafasi itakuwepo. Mimi nitaongea na yule mtu ambaye kiongozi wa pale, kiongozi wako, kwa sababu mama ndo aliniunganishia pale. Nitaongea naye, nitamwambia mwanangu ni kama yani mama alitengeneza iwe kama nimesimama kidogo, alafu nitarudi. Yeah, mama kwa sababu alikuwa anahofia sasa nikienda huko mziki itakuwaje. Yeah.